Mwandishi anasema ya kwamba Bwana, nipe roho ya utiifu. Roho ya kufanya nini? Ya kutii. Hawezi tii. Praise King Jesus. Anakuja na kijana hapa, msichana anakuja na kijana, pastor, tunataka utuombee tuishi pamoja kama bibi. Nasema sasa wacha niwachunguze, niendelee kwa maombi. Hawana ile roho ya kutii. Kila mtu akae kwao. Usiende kwa huyo kijana na usiende kwa huyo msichana. Kaa kivyenu, tuombe, tuone ni madhabahu gani. Tukishapata hii madhabahu, tuibomoe ndiposa tuwaruhusu. Madhabahu ya kwenu inafanya hautii. Usiku tu ikifika saa 1 huko kwa kina huyo kijana. Na kwambia hiyo ndoa hata mkiunganishwa lazima ifanye nini? Lazima iharibike kabla ile madhabahu ijabomolewa. Hiyo ndio unaona. Kidogo tu anaingia ndani, akishaingia tu ndani vitu kidogo. Kwani nilikutananga na nini? Mawazo imeanza kufanya nini? Yaani ndio macho na fahamu inafunguka. Lakini mtu anapofuata sheria, ile madhabahu ibomolewe, hawa watu wafunguliwe. Hakuna mwanadamu ambaye ana nguvu na madhabahu yoyote ya kuharibu hiyo. Praise King Jesus. Hivi unaona ya kwamba kama ulikuwa unafanya kitu inaanguka haifaulu, kabla uanze kuja leta mambo yako kwa madhabahu. Itolewe hiyo madhabahu na madhabahu ya Mungu ikubebe. Hakuna siku hiyo kitu itaharibika. The same to marriage. Unaoleka, unatoroka ama unafukuzwa. Unaoa, bibi anaenda ama unafukuza. Kitu ya kwanza, fuata maagizo. Tunaelewana mtu? Biblia inasema mtu kama amepotea hawezi endelea na safari. Atasimama na ulize wenye wanatembea ya kwamba hii njia inanipeleka. Kuna mtu tunaelewana naye? Mwenye naelewana naye aiwe mikono. Asante sana. Nataka nikufundishe na ujue ya kwamba hata wewe kuna kitu mzuri bado iko ndani mwako. Bado hata kama umeambiwa kuna kitu utapata, na ninataka nikuambie, tunapobomoa hiyo madhabahu ya kweli, vitu mingi yenye hauwezi hesabu zimalize, mingi sana yataonekana kwako. Bwana Yesu asifiwe. Nirejeshe amani ya wokovu wangu na unipe roho ya utiifu. Ili nifanyie nini? Nitengeneze. Ni roho gani na kutengeneza? Na hauna roho ya utiifu kwa sababu ya madhabahu. Hii yani ni kutii. Unatii. Jifunze kufanya nini? Kutii maagizo. Watu wengi hawatii. Ajui kanisa ni mahali pa kufanya nini. Nani anajua kwa nini Yesu alichapa watu kanisani? Ni kwa sababu hawakufanya nini? Hawakutii. Unapotii, ukikanyaga tu mlango na ujui ya kwamba nimeingia hapa kufanya nini, chenye umekuja kufanya utayapata kwa sababu umeitii. Umeipata. Haleluya. Ni kufanya nini? Ni kutii. Haleluya. Utapata mgonjwa mengi. Wanasema sasa kila mtu pokea uponyaji wako na ufanye kitu yenye haungefanya. Amekaa tu. Mimi najua yangu itakuja pole. Ndio. Utangoja, utarito na hautasi. Kanisani ni mahali pa kufanya nini? Tii maagizo. Wakisema madhabahu inabomolewa, na useme hata yangu lazima ibomolewe.
wakisema wagonjwa wanapona, na unasema hata mimi ni lazima nipone. Roho ya utiifu ndi inakutengeneza ukiwa mgonjwa unapona, inakutengeneza ukiwa na laana inaenda, inakutengeneza kama huko na jina unapata jina mpya. Roho ya utiifu inatengeneza mtu, na hata wewe inakutengeneza. Praise Jehova Yahweh. Nataka utii. Roho ya utiifu ikutoe kwa madhabahu ya kweli, kwa sababu umetii ya Mungu. Hallelujah. Somebody say amen. Roho ya utiifu. Roho ya utiifu itengeneze hiyo boma yenu. Hiyo boma yenye wanasema watoto wapataki kazi. Wewe tii. Wanaenda kuona watoto wako wenye walikuwa wamejaza nyumba, umeng'ang'ana kuwafundisha na wamejaza nyumba, kuna kazi. Leo ninawatolea unabii ya kila mtu kupata kazi yake. Roho ya utiifu. Amen. Roho ya utiifu ikiingia, hata wale ambao wanakurudisha chini ni lazima wakuachilie, kwa sababu hauwasikii. Wewe unatii maagizo ya Mungu. Haleluya. Kuna mtu ananielewa kweli? Roho ya kufanya nini? Hata kama wanafanya nini, wewe tii tu yale ambayo Mungu amekwambia. Fuata maagizo. Fuata maagizo. Roho ya utiifu itakutengeneza. Praise King Jehova. Tunaelewana ama tuelewane? Kuna mtu tunaelewana naye? Wewe tii. Chenye ninakwambia ninaenda kusaidia wewe, fanya nini? Na leo ukiomba, ambia Mungu, Bwana, kwa maisha yangu sijakuwa na roho ya utiifu, sijatii, ndio maana sijafaulu. Kuanzia leo nipe roho ya utiifu. Kuna mtu naelewana naye? Ndio mikono tukielewana. Roho ya utiifu. Let's talk about Naaman. Nani anajua kuhusu Naaman? Nani ashasikia story ya Naaman? Bwana Yesu asifiwe sana. Naaman alikuwa na ukoma. Nataka tuelewane. Hiyo ni maagizo. Hakuna kuombewa. Maagizo ya uponyaji. Kuna maagizo naweza kupea na ushtukio umepona. Somebody say amen. Akaambiwa, hakuombewa, walimleta kwa mtumishi wa Mungu. Na mtumishi wa Mungu akasema, okay, wewe Naaman, shida yako ni kutotii. Ukitii hata leo unapona. Wakampa program ili atii. Kuna wengine mimi siombeangi, namwambia enda fanya hii na hii. Maagizo unapofuata kutoka kwa kinywa changu unapona. Naaman anapoombewa, kuna mahali wamesema walimwambia kuanzia leo receive your healing. No. Hakuna kutii. Walipata, umejua kuna tabu inaweza kupata kwa sababu huu utii. Shida inakuja kwa sababu huu utii. Wakamwambia okay, Naaman wewe ni mgonjwa. Shida ni kwamba hautii. Yaani anaona rangi yenye ako nayo hawezi tii. Watu ndio wanamtii. Wakamwambia ya kwamba akaye akijua kunaye mwingine mkubwa kuliko yeye, ni lazima tii na apate uzima. Haleluya. Hata wewe leo tii neno hili ambao nakwambia, na mambo yako itabadilika. Somebody say amen. Wakamwambia Naaman, una shida, una ukoma, lakini nenda pale mtoni, jitumbukize ndani ya hiyo mto mara ngapi? Mara 7. Tii. Fanya nini? Fanya nini? Wapendwa, ukitaka kutoka kwa stagnation, tii mambo ya Mungu na uyafuatilie. Roho ya kutii ndio itakujengea. Step 1, ruhusu roho ya kutii. Wamekuambia nini? Usiende shortcut. Wakisema mara 2 ni mara 2. Wakisema mara 1 ni mara 1. Aliambiwa yeye ingie mara 7. Akaenda ndani ya bahari. Akaingia ya kwanza.
ya pili, ya tatu. Umejua alikuwa na expect vile anaingia ndani na ndio vile ukome ianze kupungua. Anaingia na anapata ndio zinanona zinakuwa kubwa kubwa. Yaani unaambiwa sasa usipotii na ukikaa hapo utaendelea tu kupata shida. Chenye inaenda kukusaidia iko pale. Lakini tii. Ya 4, ya 5, ya 6 anapata sasa ndio ukome imenona iko imejaa kama mashilingi kwa mwili. Karibu anatoka nje. Mfanyakazi wake akamwambia hapana. Kama umetii umeingia mara 6. 1, tii maagizo. Aliyekuambia yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini alitumia mamlaka ya Mungu. Tii. Wewe tii tu. Alipoingia ndani na akatoka, akapata mwili umekamilika. Kuna kitu kwa kutii. Kuna kitu kwa kufanya nini? Kwa kutii. Unamwambia vizuri kuanzia leo, nataka nianze kuomba na wewe saa 3 usiku kwa wiki moja. Mtu namwambia hivyo, saa 3 usiku kwa wiki moja. Ya lali. Bwana Yesu asifiwe. Ya ombi. Anaendelea kufanya nini? Kulala. Saa 2 ameshajikunja. Anasema tumgoi wa Nyasaye horesina alamira. Anaomba sana kanisani. Umekataa kutii. Na hiyo kututii ndio ilifanya Yesu akafukuza watu. Na ndio maana niliwaambia, na ndio maana unaona Mungu anawabariki. Ni lazima uone chenye unaombanga. Ni lazima uwe na ushuhuda kwa kitu ambao unaombanga. Ni lazima ukiomba upate. Kama ni uzima, pata. Maandiko inatuambia vizuri ukisoma kitabu cha Mark, kulikuwa na mlemavu mmoja. Amen. Kila wakati alikuwa anaingia hekaluni kuomba pesa, amekaa pale nyuma. Yeye lengo yake ni kuomba pesa. Watu wakitoka nawaambia vile anateseka, vile analanga njaa. Watu wanampea pesa. Watu wanampea pesa. Aliendelea kupata pesa mpaka siku aliona ya kwamba pesa anapata na isaidii. Maandiko inasema aliingia hekaluni hiyo siku na akasonga akakaa mbele. Akatii maagizo ya watumishi. Akasema ya kwamba mimi chenye ninangoja leo, maana nimetoka nyumbani kama nimetengeneza imani yangu, yenye imebaki ni mtumishi wa Mungu kusema sasa viwete warushe fimbo zao, viwete watoke kwa wheelchair zao na waanze kutembea. Na akasema ya kwamba nitakuwa mtu wa kwanza kutembea. Sasa walikuwa wanafundisha, Biblia inasema akawakodolea macho. Somebody say amen. Akakodolea watumishi wa Mungu macho. Sasa hata ukimpa pesa chukui. Anasema kuna kitu zaidi ya pesa hapa. Nimegundua kuna kitu mzuri zaidi ya nini? Pesa. Watumishi wa Mungu wanafundisha ako nao bamba kwa bamba. Wanafundisha nafuatilia story hataki. Lakini unapata mtu ana shida. Mtumishi wa Mungu anafundisha na anapiga story. Mtumishi wa Mungu anafundisha na ndiye anauliza mtu unangwangwa mbuina. Na urili ndi shida. Hiyo ni nguvu ya madhabahu ya kweli. Yaani nataka uelewe vitu ambayo inafanya uwezi endelea. Na ukirudi nyumbani unasema nano la manga Nyasaye wina. Na umbanga Mungu mgani? Somebody say amen. Yaani unafundisha na hapo sasa ndio ako vizuri. Anauliza mtu mpaka wanapiga story anasema baie. Ile Jumapili tulitoka late. Leo pia ni kama tu. Somebody say amen. Kama unanisikia fanya mikono namna hii. Yaani nataka ubarikiwe mpaka pepo wa kwenu walie. Ubarikiwe mpaka mapepo walie. Usikie tu ikifika usiku. Utasikia wakianza kulia. Usirudi niambia ati pepe na ninyima kuomba usiku. Nimesema baraka yako inaenda kufanya pepo walie.
Ikifika saa moja utasikia tu nduru kwa barabara inaenda mpaka juu inarudi huko. Usiogope kwa sababu nimekuambia. Mapepo watu wengi lazima walie. Wakianza kulia unasema pastor alisema. So usitoroke ukuja ni pastor pepo analia kwa barabara yetu. Nimesema baraka ambayo Mungu anakuachilia leo ni lazima pepo walie. Unajua ni kwa nini wanalia? Walisema hautaoneka. Wameona umeoneka. Walisema hutanyonyesha mtoto. Wataona umenyonyesha. Walisema hutapata kazi. Wataona kazi umepata. Lazima walie. Watalia. Kuna wale mapepo walikufa wakiwa msumba. Watalia mapema. Wakiona watoto wanakaa kwa hiyo ndoa. Watalia. Kuna wale walikufa magonjwa ambayo uko nayo. Wanaenda kuona magonjwa yako yamepona. Na ni lazima watalia. Haleluya. Wenye ananisikia hilo mikono. Praise Jehovah Yahweh. Nimesema baraka zako zitafanya mapepo walie. Na hiyo magonjwa Bwana Yesu asifiwe sana. Wataona imeenda. Na aliyeenda kuamsha mapepo kwa sababu yako atakufa mapema. Kwa sababu wale mapepo waliotumwa watapata mahali walitumwa hakuna nafasi. Na watarudi kwa yule mtu aliyewatuma. Mwishowe watamaliza. Hiyo ndio vile itakuwa. Somebody say amen. Ubarikiwe na mbarikiwe. Ubarikiwe ukiinuliwa. Somebody say amen. Ubarikiwe ukipona. Ubarikiwe ukipata kazi. Baraka ikutangulie. Wakati hiyo madhabahu inaangushwa. Praise Jehovah. Kuna mtu tunaelewana naye. Kuna wale watu wana akili, wana skills. Wanaweza fundisha mtu na afaulu. Yeye ni fundi. Yeye ni mtu ambaye ana akili, ni mwalimu. Kazi hakuna. Yeye amesoma na ana kazi. Leo nitakubariki na baraka zake Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mpaka boma yako, mpaka maisha yako ibarikiwe. Upate kazi, upate amani, upate uzima. Utoke chini, uinuliwe juu. Wapate kuona. Wapate kuona. Utabarikiwa na uzima. Praise King Jesus. Kuongea watakuongea. Nilisema wakati unabarikiwa wataongea. So wakati wanaongea isikunyime usingizi. Wewe angalia mahali unaenda. Ana maandiko yanatuambia kwamba mwanariadha anapokuwa, unajua wanariadha wote wanatoka safari moja. Hakuna mwingine anaanza na mwingine anafuata. Wote wanatoka safari moja. Wametoka. Na hapa ukiona mwanariadha mwenye anaanza kuvurutana na mwingine, wewe umeiba mbio, huyo mtu anashindwa. Nataka uangalie mahali unaenda. Hata kama unaitwa hapa, usiangalie mashabiki. Usiangalie wenye wanakuambia kimbia. Utaangalia usitokee unaenda Kongo. Angalia mbele. Hata kama wanakutusi, angalia mbele. Hata kama wanasema umefuga majini, angalia mbele. Hata kama wanaongea nini, angalia mbele. Mpaka uone miujiza ya Mungu imetendeka. Angalia mbele. Ukishatoka, umetoka. Wakati unaangalia nyuma, mwenye anakuongelea ni yule mtu mwenye umeshashinda. Mimi nataka unielewe vizuri. Na hivyo ndio vile mimi niko. Mwenye unaona anakuongelea ni yule mtu umeshashinda. Hivyo unaona kumana wachungaji wengi wananiongelea. Huyo pastor wa majini. Sijui iko namna gani. Sasa mimi niangalie nyuma nifanye nini?
Hapo mbele wameniletea wagonjwa, wende wazimu, walio na virusi, kifafa, ning'ang'ane nao. Mimi nirudi ning'ang'ane na mtu mwenye kukimbia na shida? Hivyo ndio nataka ukui kwa maisha yako. Angalia umepona, angalia umepata kazi, angalia mambo ya Mungu. Wacha mwenye anaongea endelee kuongea. Ende mahali tunaenda. Hivyo ndio vile unatoka. Wakati wanaongea wewe unatoka tu wimbo. Niwache niende nikahubiri Injili. Niache niende nikahubiri Injili. Niache niende nikamwabudu Mungu. Niache niende nikamwabudu Mungu. Niache niende nikamsifu Bwana. Niache niende nikamsifu Bwana. Niache niende nikahubiri Injili. Niache niende nikahubiri Injili. I want you to focus mahali una. Hiyo ingine wachana nayo. Hiyo wachana nayo. Chenye umejua mtu anakuja anakuambia ati hakuna siku utafaulu, na wewe unaanza kung'ang'ana naye. Yeye ni mwizi. Amekwambia hivyo ili uanze kung'ang'ana na yeye. Ukianza kung'ang'ana na yeye, atarudi kwa madhabahu yake ya giza. Ainue miungu zake za stagnation zikuzingire. Alafu baadaye ataanza kucheka akisema, ni lazima utanipigia magoti. Leo ninataka ujue kwamba ulifungwa na Yesu ameachilia mamlaka na nguvu za kifunguo. Kila mahali ulifungwa, ni lazima ufunguliwe. Ni lazima ufunguliwe. Ni lazima ufunguliwe. Ni lazima ufunguliwe. Kwa gereza uliofungwa, there is power here ya kukufungua na kukutoa chini. Somebody say amen. Lazima upate jina mpya. Au kwa na jina mpya. Ninasema jina mpya kwa maisha yako inakuja kuteremka kutoka mbinguni. Jina ambayo mtu hata kiendelea kuiharibu haitazuia baraka. Somebody say amen. Hallelujah. Praise King Jesus. Wewe ni mbarikiwa. Maandiko inasema utaitwa mbarikiwa. Somebody say nitaitwa mbarikiwa. Nitaitwa mbarikiwa. Sema nitaitwa mbarikiwa. Nitaitwa mbarikiwa. Sema nitabarikiwa. Nitabarikiwa. Hallelujah. That's what the Lord says. Somebody say amen. Maisha yako inatoka ni ikienda juu. Somebody say amen. Ni kutoka kwa umaskini, ni kutoka kwa laana, ni kutoka kwa mapepo, ni kutoka gerezani. Somebody say amen. Nitaitwa mbarikiwa. Ni lazima ubarikiwe mchana watu wakiona. Baraka za usiku hakuna. Utabarikiwa mchana. Vitu vyako vitakuja mchana. Milango yako itafunguka mchana. Watoto wako wanafunguliwa mchana. Maisha yako inafunguliwa mchana. Baraka yako inakuja mchana. That's what the Lord says. Maisha yako ni lazima ibarikiwe. Hallelujah. Maana wewe ni wewe na wao ni wao. Wewe na wao ni tofauti. Kama wao walishindwa, maandiko inasema kwa kurejeshwa kuna jina mpya. Wao walishindwa na wewe hautashindwa. Wao walikwama na wewe hautakwama. Wao wako chini na wewe utakuwa juu.
That is direct prophecy. That is direct prophecy. That is direct prophecy. I prophesy to you. Hallelujah. Maandiko inasema vizuri ya kwamba Bwana nipe roho. Amen. Nipe roho ya uvumilivu ili initengeneze. Nipe roho ya utulivu. Nipe roho initengeneze. Suna kitu ambayo inafaa itengenezwe. Leo ni vyema itengenezwe. Kwa maisha yako lazima itengenezwe. Kwa watoto wako hii roho ya utulivu itengeneze wewe. Itengeneze maisha yako. Itengeneze jamii yako. Somebody say amen. Hallelujah. Roho ya uvumilivu kutengeneza. Yule ambaye alidhani ya kwamba hautatengenezwa, leo lazima aone mapema kama umetengenezwa. Kama umetengenezwa. Hallelujah. Hiyo ni mamlaka ya Bwana. The God of authorities. Somebody say amen. Nataka nisomee kitabu cha Mathayo. Matthew 21 from verse 12 to 16. Soma, usikie inasema nini? Inasema nini? Kitabu cha Mathayo mlango 21 ndogo 12. Yes. Neno anasema Yesu akaingia katika eneo la hekalu. Pigia Bwana makofi. Yesu akaingia wapi? Hekaluni. Alipoingia katika eneo la hekalu, nini katendeka? Na kuwafunza wote waliokuwa wakinunua na kuuza vitu hekaluni. Akawafukuza. Yes. Akawafukuza wote waliokuwa wakinunua na kuuza vitu hekaluni. Yes. Akazipindua meza za wale waliokuwa wakibadilisha fedha. Yes. Na pia viti vya wale waliokuwa wakiuza njiwa. Yes. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Hallelujah. Nakwambia kama wewe pepa alikuweka gerezani, unaingia kanisani au uombi au pati kitu mzuri, leo utapokea baraka zake Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na maombi yako itasikizwa. Kila wakati unapoingia kanisani, maombi ichipuke kwa maisha yako. Somebody say amen. Itaitwa nyumba ya maombi. Ninakwambia maombi itaanza kuchipuka kwa maisha yako. Kuna wale ambao hawawezi omba hata wakiwa kanisani waombaji. Leo ninakubariki na maombi. Nakubariki na maombi. Nakubariki na maombi. Nakubariki na maombi. Wacha chipuke. Utaomba. Zamani maombi yako ilikuwa inaamusha hata watu usiku. Siku hizi hakuna. Ninatangaza urejesho. Restoration. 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 Hallelujah. Natangaza urejesho in your life. Praise King Jesus. Imefika 16. Soma twende. Akawaambia imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala. Itaitwa nyumba ya sala. Lakini nyinyi mumeifanya kuwa pango la wanyang'anyaji. Mumeiweka kuwa pango la wanyang'anyaji. Vipofu na vilema wakamwendea kule hekaluni. Vipofu na vilema wakamwendea kule hekaluni. Naye akawaponya. Akawaponya wote. Lakini viongozi wa makuhani na walimu wa sheria walipoona mambo ya ajabu, yes, aliyofanya na kuwasikia watoto wakishangilia katika eneo la hekalu wakisema, Hosana mwana wa Daudi. Hosana mwana wa Daudi.
walikasirika, wakamuuliza Yesu, je, unasikia hayo hawa wanayosema? Chenye wanasema unasikia? Yesu akawajibu, naam. Kwani hamkusoma? Midomoni mwa watoto wachanga na wanyang'anyao umewaamuru sifa. Yes. Piga makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu mbali inapotoka kwako, miujiza lazima itendeke. Haleluya. Na ndio maana hizo vitu mbaya tunatoa.